Karibu sana katika YouTube channel yangu. Video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kufuta folder ambalo linakuwa linaleta shida wakati ambapo unafuta kikawaida. Kuna folder ambazo utajaribu kuzidelete katika kompyuta yako lakini zitakuwa zinakataa kuweza kufutika. Sasa vipi utaweza kufanya ili kuondoa hiyo folder ambayo huhitaji? Ndio njia hii ya leo ambayo nitakupatia. Zipo na njia nyingine nyingi lakini hii nadhani ni rahisi sana kuweza kuitumia. Kwa mfano, mimi nipo na folder hii hapa, ambao folder hii nikidelete inakataa. Mfano, wacha tu right click hapa nikuoneshe na delete hapa, inaniletea ujumbe kama huu. Umeona? Sasa unaweza kuletea ujumbe kama huu ambao nimeletewa mimi, ama unaweza kuletea ujumbe mwingine ukionesha kuwa haikubali kudelete hiyo folder. Sasa simple way ya kuweza kusolve issue hii ni kuja katika hiyo folder yako, ku right click. Baada ya hapo uta click katika mirror, uta add to archive. Then utachagua hapa delete files after archiving. So uta click, utatiki hapa, baada ya hapo uta click okay. Na folder yako utaona imebadilika, imekuwa zipped kama hivi. Baada ya hapo sasa utakuwa na uwezo wa kuiclick hii ambayo ipo zipped folder yako na utakuwa na uwezo wa kuidelete. So uta click hapa katika delete na tayari itakuwa imefutika. Simple way kama hivyo unaweza ukajaribu na wewe katika folder zako ambazo unahisi zinaleta shida unapojaribu kudelete, kuzifuta hazikubali. Jaribu njia hii, unaweza ukaweza kulifuta folder lako kwa haraka sana. Zipo na njia nyingine lakini hii ni njia moja wapo ambayo imekuwa ikitumika. Tukutane wakati mwingine katika video ambayo itafuata. Kama kuna issue yoyote umekutana nao pengine haijakubali njia hii, unaweza ukaniambia katika sehemu ya comment tukaweza kusaidiana. Asante sana.